مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم Jina langu naitwa Salha Ali Adam, lakini sasa hivi ni Miss Abdul Rahim Ali Kimara. Naitwa Abdul Rahim Ali Kimara. Kwanza shukrani yangu sana kwa wazazi wangu kwa kunilea, kwa kunisomesha na kunifikisha hapa nilipo. Na pia nawapa shukrani kwa watu wote walioweza kuhudhuria kwenye harusi yangu. Na pia special thanks kwa familia yangu kwa kuweza kunifanyia harusi ambayo sijaitegemea. Yaani mimi nilikuwa najua akdi kupewa mkono tu, umekubali, unashika kichwa ndaza kwenu. Lakini nashukuru umenifanyia sherehe nzuri. Mpaka wewe mwenyewe unaona raha. Nisikia furaha sana kwa mepata jiko, mke mzuri, mwema, na shukuru baka sasa. Nimejisikia furaha sana, sana nijisikia furaha na faraja. Sabu ndo naanza maisha yangu mapya. From mtoto wa flani to miss flani. Nimeamua kumua Salha kwa sababu yeye ndo pendekezo la roho yangu na ndio moyo wangu umemchagua yeye. Kwanza ulipokuja ujumbe kutoka kwa kina Abdul Rahim, kwanza siku take serious. Kwanza nilizania jokes, haiwezekani labda janiposemie kwa nini kuna wanawake wangapi nje aje kwangu mie moja kwa moja. And I was like, siamini kiukweli. Mpaka imefika siku wanakuja kweli wazazi wake, mimi bado nipo katika ndoto, siamini. Lakini alhamdulillah amekuja. Akazungumza na wazee. Actually nilikuwa niko kawaida, lakini shehe ndo alikuwa ananifanya kidogo nipoteze mwelekeo kwa masuala yake. Kiukweli alipokuja kuja kuniombea dua, ilikuwa na uoga. Nilikuwa nikisoma sura zote nazimaliza. Lakini nashukuru Mungu, alhamdulillah nimeweza kufanikisha ile kitu kwa usalama. Furaha yangu baada ya kufunga ndoa, nilifikiria nitakuwa nimemaliza kitu kikubwa ambacho nilitakiwa kufanya, ambacho nilihisi kitakuwa kizito kwangu, na Mungu amenisaidia kimekuwa chepesi. Tumemaliza kwa salama msikitini, kwa hiyo nikawa na hamu ya kuona mke wangu. Wakati naingia ukumbini, kwanza niliingia na hofu kwa sababu sikuwahi kufikiria kama itatokea siku macho ya watu tele wataniangalia mie peke yangu. Kwa hiyo nilikuwa na woga na hofu, lakini alhamdulillah nimeweza kuingia vizuri, nikafanya kitu kizuri. Mimi mwenyewe nikajishangaa, wai bi harusi kama mie nimefanya, nimeweza kupiga picha vizuri, nacheka na smile. Wafate wao wazazi, wazifate
wafuate nyayo zao bila kuwa kizuizi. Mimi nilikuwa najisikia mtu mmoja special sana kwa watu wote attention yao kuniangalia mimi. Kwa hiyo nilikuwa najisikia mtu mmoja special sana kwa muda ule, kwa sababu lazima tu uangalie mtu gani anaingia. Kwa hiyo nilikuwa najisikia furaha. Wazazi wake, my husband, wamenipokea kwa vizuri, nimefurahi. Wamekuja kunichukua kwetu. Yani paka najisi faraja, yani nahisi kama nimepata familia nyingine. Nimetoka ndani ya familia nzuri, lakini naingia ndani ya familia nzuri, alhamdulillah. Naingia katika familia ya Salha. Ninachoomba kwa familia ya Salha unipokee kama mtoto wao, na naahidi kuwa nitamtunza mtoto wao, tukae naye vizuri kwa upendo wote. Zaujati anti habibati anti uhibuki mithlama. Ukweli mimi na yeye tumejuana shule. Yeye hivyo toka tuko darasa la 5 kiufupi. Wadogo wenyewe wala tuja dream labda kama tutaoana au nini. Sisi tutaniana tu uchokozi dinda nini basi. Lakini mwisho wa siku ndo hivyo tena. Wakati mama mkwe anakuja kupiga picha na sisi, nilikuwa najisikia furaha kwa sababu yeye mwenyewe amefurahi kwa wanao amefunga ndoa kwa salama, shughuli imeendelea vizuri mpaka dakika ya mwisho anatushindikiza. Pia furaha, tunashukuru. Yeah, alikumbusha even the first night ya wedding yetu, kaniambia nakumbuka ulikuwa ukiniita jina fulani fulani. Naambia nakumbuka, lakini sema sasa hivi sikuiti tena majina, na mimi sasa hivi I have to respect you as my husband. Nilijifurahisha sana, hakikuwa kumbini. Nilijifurahisha sana baada ya kuenda kumshika kichwa mke wangu. Hicho ndio kilichonifurahisha sana, na kujisikia niko close naye, kwa ndo nitakuwa naye maisha yangu mpaka milele daima. Hicho ndio kilichonifurahisha baada kumshika kichwa mke wangu. Ukweli nimeumia zaidi, lakini ni sheria ya dini, kwa hiyo sina la kufanya. Lakini najisi vibaya pia kumwona mama yangu, nimemwacha mama yangu, ndugu zangu nyumbani. Nimewakimbia, lakini alhamdulillah nimepata familia nyingine. Mimi nashukuru wazazi pande zote mbili, za ya kwangu mimi na ya Salha, kufanikisha harusi kuwa nzuri. Sijategemea kabisa kama itakuwa harusi nzuri kiasi hichi. Kuanzia msikitini, from day one, harusi ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo nashukuru wazazi wote kuifanikisha, kuichukulia harusi za watoto ya watoto wao kuwa nzuri. Nashukuru sana. Neno langu la mwisho kwa mume wangu, nampenda sana. Namuahidi nitaishi naye kwenye shida na raha. Mimi na mke wangu tunawakaribisha wote. Tunafurahi sana kujumuika na sisi. Tunashukuru. Asanteni. Karibuni. Shall I hear me?
الفرحة هي